Kuna baby Sheila Waithera. Unajua ile nini? Mamake jina ndo aliandika. Mamake aliandika. Na anajiita Sheila. Chelsea Waithera. Chelsea. Okay. So alisign consent kabisa hataki mtoto. Sasa alivoleto huku juu, tukajua mama yuko chini. Iyo ilikuwa. Nani alileta? Student from them abroad. Sasa tukingoja mama, awaits mama, yuko chini. Tukangoja, hatukumuona mama. Mimi nikashuka, nikaanza kuulizia. Ndio wa mama wakanambia huyu, ili ile siku aliletwa, saa 10 yake alikimbia. So unakimbia na change nguo? Ya, ni change nguo ile visiting hours. Wageni wakiingia na yeye naye, akatoka. Sasa yuko sawa. Ai sasa yuko sawa. Hao ndio watoto ambao wameenda. In such a case wao wanafanya nini? Sasa hivi walijaziwa form zikapelekwa children's department. Sasa wale wakisha process watachagua ile home wataenda.